nianza kuelezea mtumishi ni nani. Mtumishi ni mtu ambaye anafanya kazi serikalini ama katika sekta binafsi. Mifano ya watumishi, kuna walimu, polisi, madaktari, wenyekiti wa vijiji na kadhalika. Vishawishi vya watumishi kwa wanafunzi au wasichana. Kwanza, kuwapatia pesa. Ninaposema kuwapatia pesa, mfano mwenzangu na mimi unatoka kwako nyumbani huko, hauna pesa unaenda kwa shule. Unakutana na mtumishi anakuita pale, hapo hujamsalimia anakupa 2020, unapagawa. Au watumishi wanatumia sana pesa kutupata sisi watoto wa kike. Alafu kishawishi kingine, kusifiwa kwa maneno mazuri, kwamba wewe ni mzuri sana, sijapata kuona katika dunia hii kama wewe. Uongo. Huyo ametoka huko ameona wasichana wengi, anakudanganya. Alafu kitu kingine, kuwatishia. Hii moja kwa moja tunaenda kwa walimu. Walimu anakwambia usiponikubali basi mimi utaskoa zero mitihani yako yote, au nitakupa adhabu popote ndipo kuona. Muongo. Anakudanganya. Kitu kingine, athari za vishawishi. Kwanza kabisa, kupata magonjwa. Mfano ukimwi, kaswende. Ndugu yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, wewe amekuja hapo mtumishi, kakutongoza, umemkubalia, unaenda kuwa unafanya naye tendo la ngono. Maskini ya Mungu, hamtumii kinga yoyote, unapata magonjwa, utakufa. Alafu kitu kingine, kufukuzwa shule. Unaweza kufukuzwa shule. Wewe hapo umeenda kwa umezini, sijui na mwalimu, sijui na polisi, amekupatia mimba maskini ya Mungu. Unakuja hapa wewe tena sio mwanafunzi. Wewe utakuwa ni mzazi, utafukuzwa uende ukalee huko mtoto. Alafu kitu kingine, kupata mimba, mimba ambayo inaweza kusababishia wewe kupoteza uhai wako. Kwa sababu wewe unapata mimba katika umri mdogo, via vyako vya uzazi wewe havijakomaa. Unaenda kule hospitali unapata tabu wakati wa kujifungua, unamwaga damu nyingi, unapoteza maisha. Jinsi ya kuepuka vishawishi. Kwanza kabisa, unatakiwa kutoa taarifa polisi ama katika uongozi wa shule ili kumshughulikia huyo mtu ambaye anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna mtu anakutishia au huyo mtumishi anakutishia, sio nikubali, usiponikubali mimi nakusijui nakupia tu usikubali. Wewe katoe taarifa katika uongozi wa shule au polisi, wao watajua jinsi gani ya kukusaidia. Alafu kitu kingine, kuacha tamaa. Ndugu zangu, acheni tamaa, sio za kimwili. Acheni tamaa, haya mambo yapo, tutakutana nayo huko, utafanya mpaka utachoka. Alafu kitu kingine, kulizika na ulicho nacho. Hii inagusa wale ambao wanatoka katika familia za kimaskini. Ndugu yangu, wewe ulizike na ulichokuwa nacho. Unaona leo umekula ugali na kisamvu au hujalizika. Umekutana wako na mtumishi anakupa 2030. Wewe unaona yeye mimi ndio hapa napendwa. Uongo, kudanganya. Asanteni.